Hello, hello watu wangu. Amjaboni. Bwana apewe sifa. Mnaendeleaje? Mnaendelea poa na namshukuru Mungu kwa kunipa nguvu mpya na kunipa hii nafasi. Namshukuru siku ya leo. Ningetaka kukuambia jambo moja. Si watu wote wanakutakia mambo mazuri. Lakini ukisimama katika njia za Bwana, naye Bwana atakubariki. Nataka kukuambia ujue umebarikiwa. Wewe umebarikiwa. Siku yako ni ya baraka. Hata kama unapitia hali ngumu, hako ni kama wingu. Acha Bwana atawale kwa maisha yako. Siku ya leo nitakwambia umebarikiwa. Amen. Amen. Amen.